a stone I'm built on. There's a love that will never let me go. He hears my every cry. Oui, papa, je viens pour vous. Father, we pray. Papa, son aroma. That may you have your way upon our life. We open our hearts today. We pray that you may teach us. You may guide us and lead us. Rebuke us where we have gone wrong. And take us in the true path. Father, I'm only a vessel in your hands. I'm not even worthy before you. But I'm just here by your grace and mercy. Father, we are coming back to the crossroads. And we are now asking for the ancient ways that lead to peace. Father, we pray by your Holy Spirit. Take us by the hand. Lead us and guide us. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. Amen. Let us pray to Jesus. Let us pray to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We may be seated before the Lord with joy in our hearts in the presence of our Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Today I'm so happy. Leo nina furaha. I'm very, very happy. Nina furaha kabisa. Because I've met you, brethren. Kwa sababu nimekutana nanyi. At long last, I've met you, brethren. Hatimaye nimekutana nanyi. Hallelujah. Hallelujah. I've met Naivasha. Nimekutana na Naivasha. I've met Kericho. Nimekutana na Kericho. Ainamoi. Ainamoi. I've met Lumakanda. Nimekutana na Lumakanda. I've met Nyamira. Nimekutana na Nyamira. Chebilat. Chebilat. Kitale. Kitale. We are all here. Praise the name of the Lord. And now I can see a mighty army. Na sasa ninaweza nikaona jeshi. Marching forward. Wakielekea mbele. Led by the lion of the tribe of Judah. Wakielekezwa kiongozwa na simba wa kabila. There is no turning back. Hakuna kurudi nyuma. It is forward ever. Sasa ni kuelekea mbele kabisa. The armies of the Lord. Wanajeshi wa Bwana. And I thank the Lord. Na ninashukuru Mungu. For helping me. Kwa kunisaidia. May not be your boss, but your servant. And I thank God for this. Hallelujah. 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 You see, when God begins a move, unajua wakati Mungu anapoanza mwondoko, ni kama chembe ya haradali. Kama chembe ya haradali. That is how the move of God always begins. Hivyo ndivyo mtembeo ya Bwana huanza. And I have been always teaching this. Na kila wakati nimekuwa nikifunza. That we people we must be careful. Ya kwamba nyenye watu lazima tuwe waangalifu. Because God's purpose must come to pass. Ya kwamba kusudi la Bwana lazima litimie. And whenever God wants to begin a revival. Na wakati wowote Mungu anapotaka kuanzisha uvivio. He goes for the poor people. Sasa yeye huendea watu maskini. By this I mean, kumaanisha haya, you might be poor financially. Lazima bali huenda wewe ni maskini kiasi. Or materially. Ama kiasi. He will come for you when you want to begin a revival. Atakuja kwako wakati ambapo unataka kuanza. Or maybe you are rich in wealth, material wealth. Ama pengine wewe ni tajiri katika mali ya kiasi. But you feel you are poor spiritually. Lakini ndani ya moyo wako kiroho, you are humble and broken. Wewe umenyenyekea na kuvunjika. He will come for you. Atakuja kwako. To begin his revival. Apate kuanzilisha uvivyo wake. But when he begins his revival. Lakini anapoanza uvivyo wake. When his presence comes in. Uwepo wake unapokuja. His presence comes with blessings and prosperity. Baraka zake ukuja na baraka na ufanisi. Look at every revival on earth. Tazama uvivyo kote kote duniani. From Martin Luther King. Kutoka kwa Martin Luther King. Martin Luther King. As you come until now. Unapokuja hadi every revival. Kila uvivyo. Even the revival of the Azusa Street. Hata vivyo wa Azusa Street. He begins with the poor. Ilianza na maskini. And then he begin blessing you. Kisha akaanza kuwabariki. In
increases you spiritually. Na kuongeza katika kiroho. His anointing comes upon you powerfully. Mako wake unakuja juu yako kwa nguvu. Things begin to happen. Mambo yanaanza kutendeka. And you begin to grow. Na tunaanza kukua. Spiritually, kiroho. Physically, kiasilia. But even financially, hata kifedha. You grow. Unakua. And you prosper. Na kisha unanawiri. But every time God does this. Lakini kila wakati Mungu anapofanya haya. It reaches a place somewhere. Inafika mahali. A curve on the graph. Sasa ile kipindi kwenye graph. Katika hilo juu. Ile graph. Ile graph. You can just say graph. Graph. When you reach there. Unapofika mahali. When most of us we reach there. Wakati wengi wetu tunapofika mahali. We forget where we came from. Tunasahau tulikotoka. We forget it. Tunaisahau. And then our heart is overtaken by money and prosperity. Sasa mioyo yetu unatekwa na pesa na ufanisi. And then we go astray. Na kisha tunapotea. And always when we do that. Na kila wakati tunapofanya hivi. God just does this. Mungu anafanya haya. He goes back like this. Sasa anarudi nyuma. And looks for other people are broken. Na kuangalia wengine ambao wamenyenyekea. Other people are poorless. Watu wengine ambao wamenyenyekea kwa maskini katika roho. He leaves you with your religion. Anakuacha na dini yako. Then he comes back to these people. Kisha anarejea kwa hawa watu. Whose aim is just to know Jesus. Ambao lengo lao ni kumjua tu. They want nothing and they just want Jesus. Hawataki kitu kingine, wanamtaka tu Yesu. He comes to them. Anakuja kwao. And he lights his fire there. Na kisha moto wake pale. And you remain with your religion. Nawe unasalia na dini yako. Let us be very, very careful. Wacha tuwe waangalifu kabisa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Because we have a little time. Kwa sababu tunao muda mchache. I want to go directly to the message of the Lord. Nataka niende moja kwa moja kwa ujumbe wa Bwana. So today's message. Kwa ujumbe wa siku ya leo. Is a call to break the tower of Babel. Ya kwamba ni mwito wa kuvunja mnara wa Babeli. A call to break the tower of Babel. Mwito wa kuvunja mnara wa Babeli. The Tower of Babel, Mnara wa Babeli, is an obstacle, ni kizuizi, which obstructs the purposes of the Lord on earth. Ambao unaondoa kusudi la Mungu duniani. The Tower of Babel, Mnara wa Babeli, is an obstacle, ni kizuizi, which seeks to destroy and replace God's will and purpose over his church. Ambao unatafuta kuharibu mipango na kusudi la Mungu hapa duniani. So before we go forward, kwa hivyo kabla tujaenda mbele, I just want to give you a background of Babel. Sasa nataka niwaweze kuwapatia misingi wa Babeli. So that when we are talking about Babel, you will have the history. Na ndipo sasa tunaponena kuhusu Babeli, utakuwa na historia. Now when Noah and his sons came out of the ark, wakati Nuhu na wanawe walipotoka kwenye safina, there are specific instructions that they were given. Kuna maagizo speciali ambao walipatiwa, that God gave them for his purpose. Ambao Mungu aliwapatia kwa ajili ya kusudi lake. Over his people in the world. Juu ya watu wote duniani. Genesis chapter 9 verses 1. Mwanzo 9:1. We are going to find the purpose of the Lord. Sasa tunaenda kupata kusudi la Mungu. And the purposes of the Lord have never changed. Na kusudi la Mungu haziwezi kubadilika. From the days of Genesis up to today. Kutoka siku za mwanzo hadi sasa. The will and purposes of the Lord has never changed. Mapenzi na kusudi la Mungu halijawahi badilika. From the day he brought man on earth. Tangia siku ile alipoleta mwanadamu duniani. He had a purpose. Alikuwa na kusudi. And it has never changed. Na halijawahi badilika. Genesis chapter 9 verses 1. Mwanzo 9:1. Then God blessed Noah and his sons, saying to them, be fruitful and increase in number and fill the earth. Ndipo Mungu akambariki Noah na wanawe, akawaambia, zaeni muongezeke kwa idadi na mkaijaze tena dunia. And Genesis chapter 9 verses 7. Mwanzo 9:7. As for you, be fruitful and increase in number, multiply on the earth and increase upon it. Kuhusu ninyi, zaeni muongezeke kwa wingi, mzidi katika dunia na kuijaza.
Now that is the purpose of God from the beginning. Hilo ndilo kusudi la Mungu tangu ya mwanzo. Upon man, juu ya mwanadamu. And upon his church, na juu ya kanisa lake. So that his glory may fill the earth. Na niposa utukufu wake ukajae dunia. And I came to discover, na nikakuja kugundua, that the glory of God, ya kwamba utukufu wa Mungu, he wants it to rest upon man. Anataka itoe juu ya mwanadamu. And that is why he's telling man spread. Na niposa naambia mwanadamu, go abroad, spread everywhere. Mukatawanyike kote kote. So that you may take his glory everywhere. Na niposa mukapeleke utukufu wake kote kote. That the earth may be filled with the presence and the glory of the Lord. Ya kwamba dunia ikapate kujawa na uwepo na utukufu wa Mungu. Now Noah, sasa Nuhu, he had three sons. Alikuona wana watatu. Shem, Shem, Ham, Ham, and Japheth. Na Japheth. Now Shem and Japheth. Shem na Japheth. They were blessed and their descendants were blessed. Walibarikiwa na uzao wao wakabarikiwa. But there was another son of Noah. Na kulikuwa na mwana mmoja wa Nuhu. Called Ham. Ambaye aliitwa Ham. You know what he did? Najua kile alicho. He saw his father's nakedness. Aliweza kuona uchi wa baba yake. And then he was cursed. Na kisha akalaaniwa. Together with his descendants, the Canaanites. Pamoja na uzao wake wa Kanaani. They were cursed. Walilaaniwa. Ham's first son was called Cush. Mwana wa Ham wa kwanza alikuwa anaitwa Cush. The son of the cursed man. Mwana wa yule mtu aliyelaaniwa. His first son was called Cush. Mwanawe wa kwanza aliitwa Cush. In Genesis chapter 10 verses 8. Mwanzo 18. The Bible tells us that Cush was the father of Nimrod. Biblia inatuambia Cush alikuwa ni baba wa Nimrod. Who grew to be a mighty warrior on earth. Ambaye alikuwa kuwa mwana jeshi ama mtu wa vita mkuu duniani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I hope I'm not running so fast. Naamini sikimbii sana. I'm just trying to keep up with the time, but I want us to understand also. Najaribu kukimbizana na masaa na pia ninataka tupate kuyashika. Because this message is very important for this ministry. Ujumbe huu ni muhimu sana kwa huduma hii. If what I have seen God's purpose upon you is right. Kama kile ambacho nimeona kusudi ya Mungu juu yenu ni sawa. This message is very important for us. Hii ujumbe ni muhimu sana kwetu siku ya leo. Now, sasa, this is some Cush. Huyu mwana Cush. He begat another son called Nimrod. Akazaa mwana aliyeitwa Nimrod. And Nimrod grew to be a very mighty warrior. Naye Nimrod akakuwa mwanajeshi wa vita kuu duniani. You can remember this is now the first family. Sasa unagundua hii ndio jamii ya kwanza. Because God has already destroyed the earth and everything in it. Kwa sababu Mungu tayari ameharibu dunia na kila kitu. Everything that is in the earth, I mean. Kila kitu ambacho iko duniani. Everything, the birds of the air. Ndege wa angani. The beasts of the forest. Wanyama wa mwituni. The creatures of the sea. Na viumbe vya majini. He has destroyed all the wicked men. Everyone has destroyed. Alikuwa ameharibu watu waovu wote. Except Noah and his family. Isipokuwa Nuhu na jamii yake. So this is a fresh family coming up. Sasa hii ni jamii mpya inakuwa. And in this lineage, na katika hii uzao, we find out that there's one person who is cursed. Na tunakuta kunaye mtu mmoja ambaye amelaaniwa. And from this person who is cursed, na kutoka kwa huyo mtu ambaye amelaaniwa, there comes a grandson called Nimrod. Sasa kunatokea mjukuu ambaye anaitwa Nimrod. And he becomes a mighty warrior. Na anafanyika kuwa mwanajeshi mkuu. In Hebrew the word gibor. Katika neno ya Kiebrania, neno gibor translated mighty one. Sasa ni yule mkuu. Means a powerful tyrant warrior. Kumaanisha yule mtu wa vita hodari. Very powerful. Mtu wa nguvu wa vita. So Nimrod was a very powerful warrior. Kwa hivyo Nimrod alikuwa ni mtu wa vita kuu. And he hunted down men to enslave and impose his authority upon their lives. Na sasa aliweza kuwinda wanadamu awafanye kuwa watumwa na kuachilia uweza wake ama nguvu zake juu ya maisha yao. I want you to observe certain characteristics here. Nataka uweze kutazama aina ya tabia fulani hapa. Of this cursed breed. Ya hii uzao ambao umelaniwa. That he purposed. Ya kwamba alikusudi. To enslave men. Kufanya wanadamu kuwa watumwa.
And number two, ya pili, to impose his authority over them. Sasa kuachiria mamlaka yake juu yao, which is contrary to the will of God. Ambao ni ya kinyume na mapenzi ya Mungu. He was filled with lust for power over others. Alikuwa amejazwa na ile nguvu ama mamlaka juu ya watu wengine. Tamaa ya mamlaka juu ya watu. Tamaa ya mamlaka juu ya watu wengine. I know even right now you have seen people who are full of lust of power over others. Ninajua tamu umeona watu ambao wamejawa na tamaa juu ya watu wengine, ya kutulu, ya uweza juu ya watu wengine. They want to control men. Wanataka kutawala watu. So that was the breed of Nimrod. Sasa hiyo ndio ilikuwa uzao wa Nimrod. The beginning of his power was Babel. Sasa mwanzo wa nguvu zake ama uweza wake ilikuwa ni Babeli. What is Babel? Babeli ni nini? We have heard of the Babylonian, the Babel Tower. Tumesikia kuhusu mnara wa Babeli. What is Babel? Babeli ni nini? Babel stands for a religion. Babeli inasimamia dini. Or a counterfeit religion. Ama dini ya bandia. That opposes the work of God. Ambao unapinga kazi ya Mungu. And this Babel, na hii Babeli, it brought a counterfeit religious system. Ilileta ile system ya dini ile bandia. In this world. Hapa duniani. The world was so fresh. Dunia ilikuwa nzuri. Noah and his children, they were fresh. Nuhu na watoto wake walikuwa watu wazuri. And God told them, na Mungu akawaambia, go spread over the earth. Endeni mukajae dunia. And now bring my glory over the earth. Na mukalete utukufu wangu juu ya dunia. But here comes another breed that is cursed. Na sasa hapa panatokea uzao ambao umelaaniwa. And the leader of this breed, na sasa kiongozi wa hii uzao, he seeks to enslave people. Sasa anatafuta kuweka watu mateka. And to impose his power over people. Na sasa hata kuachilia nguvu zake juu ya watu. And he begins a religion. Na anaanzisha dini. There is nothing as bad as a counterfeit religion, my brother. Kuna kitu kibaya kama dini bandia. If there is some one thing that will take many people to hell, kama kuna kitu ambacho itapeleka watu wengi jehanamu, it is a counterfeit religion. Ni dini bandia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I can call it this thing we call religion. Ninaweza nikaita dini. Religion. Dini. Religion is not the body of Christ. Dini sio mwili wa Yesu Kristo. Religion. Dini. Is something manufactured for some people or a group of people. Ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kikundi cha watu fulani. And that thing called religion. Na hiyo kitu ambacho inaitwa dini. Will take millions and millions of brethren to hell. Itapeleka mamilioni ya watu jehanamu. And it began in Babel. Na ilianza Babel. Babylon. Babeli. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. A counterfeit religion. Dini bandia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I want to introduce Babel to you. Nataka niwatangulize Babeli kwenu. Babel. Babeli. Is a system that hinders God's purpose. Ni mtindo ambao unapinga kusudi la Mungu. And you found out that God's purpose. Na tuzote tuwajua kusudi la Mungu. Is multiply and fill the whole earth and make it fruitful. Ni kuongezeka na kujaza dunia na kuifanya kuna kuzaa. You can remember when God was making every plant, he was making it with a seed. Unajua wakati ambapo Bwana alikuwa anatengeneza kila aina ya mpango, alikuwa anatengeneza mimea, alikuwa anatengeneza kila mimea na mbegu yake. That it may bear fruit and increase. Ya kwamba ikapate kuzaa matunda na ikaongezeke. That was the purpose of God even for us men. Hiyo ilikuwa kusudi la Mungu hata kwetu sisi wanadamu. But for us it was that we increase. Lakini kwetu sisi ilikuwa ni tuongezeke. And bring his glory all over the earth. Na tulete utukufu wake kote kote duniani. So Babel stood in the way of the whole world. Sasa Babeli ikasimama njia ya dunia mzima. Being made fruitful and covered with the knowledge of God. Ikiwa imefunikwa na hekima na maarifa ya Mungu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Babel was there to hinder. Babel ilikuwa pale kuzuia. To be an obstacle. Kukua kizuizi. To keep the world from being fruitful. Sasa kuzuia dunia kuzaa. That was
the purposes of Babel. Hiyo ilikuwa ni kusudi ya Babel. To oppose the work of God and the purpose of God. Kupinga kazi ya Mungu na kusudi la Mungu. The Babel factor. Sasa kazi ya Babeli. Or the Nimrod's influence. Ama ile kusawishi wa kushawishika kwa Nimrod. Ama ni vile ama kusawishi watu kwa Nimrod. Kushawishi watu kwa Nimrod. It fits into the divine purpose. Sasa iliingia katika ile kusudi ya kiungu. With an aim of neutralizing what God had purposed. Sasa kwa kusudi ya kuleta mambo kawaida kile ambacho Mungu alikusudia. To neutralize kuharibu na kumaliza. Kuharibu na kumaliza kile ambacho Mungu alikusudia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. When I look at the church today. Ninapotazama kanisa siku ya leo. And when I look at the nation today. Na ninapotazama mataifa siku ya leo. People who call themselves Christians but they are not. Watu wanaojiita wa Kristo lakini sio wa Kristo. You can see signs of Nimrod. Unaweza ukaona ishara za Nimrod. From where we have reached. Kutangia mahali ambapo tumefika. I know you have begun to see some signs of Babel. Najua umeanza kuona ishara fulani za Babeli. Its purpose kusudi lake is to neutralize God's purpose. Ni kuharibu kusudi la Mungu. Now let us go together in the book of Genesis 11. Mwanzo 11 from verses 1 to 4. 1 hadi 4. The Bible says. Andiko linasema. Now the whole world had one language and a common speech. Wakati huo dunia yote ilikuwa na lugha moja na msemo mmoja. As men moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there. Watu walipoelekea upande wa mashariki, wakafika kwenye tambarare katika nchi ya Shinari, nao wakaishi huko. They said to each other, "Come, let us make bricks and bake them thoroughly." Wakasemezana wao kwa wao, njoni tuyatue matafali na tuyachome vizuri kwa moto. They used bricks instead of stones and bitumen for mortar. Walitumia matafali badala ya mawe na lami kwa ajili ya kushikamisha. Then they said, ndipo wakasema, "Come, let us build ourselves a city. Njoni tujitengee mji. With a tower that reaches to heavens. Mwenye mnara ambao utafika hadi binguni. So that we may make a name for ourselves." You can underline that. So that we may make a name for ourselves. Ili tujipatie jina. Unaweza ukaweka mstari hiyo. Tusije tukatawanyika. And not be scattered over the face of the whole earth. Tusije tukatawanyika usoni pa dunia yote. You can underline not to be scattered over the face of the whole earth. Unaweza ukaweka mstari tusije tukatawanyika kote kote duniani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. If you are together with me. Kama uko pamoja nami. And you have read that verse. Na umesoma hilo andiko. I know you can begin to put things together now. Sasa najua unaweza anza kuweka vitu pamoja. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Now, sasa, God wanted his people. Mungu alitaka watu wake. Number 1, ya kwanza, to be fruitful. Wawe wa kuzaa. That is the purpose of God even today. Hiyo ndio kusudi la Mungu hadi siku ya leo. Upon his church. Juu ya kanisa lake. We know that the people of God is the church of Christ. Tunajua ya kwamba watu wa Mungu ndio kanisa la Kristo Yesu. And this is the purpose of the church of Christ. Na hili ndilo kusudi la Kristo Yesu. To be fruitful. Kuzaa. Number 2. Ya pili. To multiply. Kuongezeka. Multiplication. Kuongezeka. Number 3. Ya tatu. To fill the earth. Kujaza dunia. That is the purpose of God upon the church. Hilo ndilo kusudi la Mungu juu ya kanisa. Babel existed to prevent this from happening. Sasa Babel ikawa kuzuia hii kutendeka. They built the tower lest this may happen. Walijenga mnara ndiposa hili lisitendeke. Or to prevent it from happening. Hama kuizuia isitendeke. The Nimrod religion. Sasa dini ya Nimrod. Is still very prominent and alive now. Bado inafanya kazi na ingali hai hadi sasa. The influence of this religion. Sasa kushawishika kwa dini hili.
has gone everywhere over the earth right now. Imeenda kote kote duniani sasa hivi. It has taken over pastors. Sasa imeuteka wachungaji. Prophets. Manabii. Bishops. Maskofu. Apostles. Mitume. The teachers of the word. Walimu wa neno. Evangelists. Wainjilisti. This spirit of Nimrod. Hii roho ya Nimrod. It has taken over the church. Sasa imechukua ushukani juu ya kanisa. That is the Nimrod. Hiyo ni Nimrod. The Nimrod spirit. Roho ya Nimrod. It is not different from the wild beast. Si haina utofauti na wanyama wa mwitu. It is not different with the Babylon the great. Hawana haina utofauti na Babeli mkuu. It is not different with the harlot. Haina utofauti na yule kahaba. The spirit of Nimrod. Roho ya Nimrod. The spirit of Babel. Roho ya Babeli. Now, sasa, let us look into the marks of Babel. Sasa, wacha tuangalie alama za Babel. Yes, alama za Babel. Alama za Babel. You see, when you see a mark, unapoona alama, you can identify what that thing is. Unaweza ukatambua hiyo kitu ni nini. The mark of something will tell you what it is. Sasa, alama ya kitu itakuambia hiyo ni nini. So we want to look at the marks of Babel. Sasa, tunataka tuangalie alama za Babeli. And then compare yourself with it. Na sasa upate kujilinganisha naye. Is this mark upon you? Je, hii alama iko juu yako? Is this mark in Kenya? Je, alama hii iko Kenya? Is this mark in Africa? Je, alama hii iko Afrika? The marks of Babel. Alama za Babeli. Because we have discovered that Babel is here to neutralize the purpose of God. Kwa sababu tumegundua ya kwamba Babeli yuko hapa kuangamiza kusudi la Mungu. Whenever God brings up a revival, wakati wowote Mungu anapoinua uvivio, his purpose is to spread and multiply. Sasa kusudi lake nipate kuendelea na kuongezeka. Reach everybody immediately because Jesus is coming. Na kufikia kila mmoja kote kote kwa sababu Yesu yuaja. That is the purpose. Hilo ndilo kusudi. Of God upon the church of this generation. Ya Mungu juu ya kizazi hiki. But the Babel factor has come in to hinder. Lakini sasa kusudi la Babeli sasa imeingia kuzuia. After seeing the marks of Babel. Baada ya kuangalia alama za Babeli. Then we will know for ourselves. Sasa sisi wenyewe tutajijulia. If he is already here or maybe he is not. Kama tayari yuko hapa ama bado. And if he is here, then what should we do? Na sasa kama yuko hapa ni nini inatupasa tufanye? Now, sasa, the first mark of Babel. Alama ya kwanza ya Babeli. We have just read the book of Genesis 11, 1-4. Tumesoma Mwanzo 1 hadi 4, Mwanzo 11, 1 hadi 4. And we have underlined some scriptures. Na sasa tumeweka mstari maandiko fulani. Now, sasa, the first mark of Babel. Alama ya kwanza ya Babeli. There are three marks. Kuna alama tatu. But we want to begin with the first one. Lakini tunataka tuanze na ya kwanza. The first one. Alama ya kwanza. Is simply let us make. Let us. Wacha sisi. Let us. Wacha sisi. That is the first mark. Hiyo ndio alama ya kwanza. It looks simple. Inakaa ni kitu but it destroys the purpose of God. Lakini inaharibu kusudi la Mungu. It hinders, it blocks God from moving forward in his people. Inazuia Mungu kuendelea mbele na watu wake. Now, sasa first they say, kwanza wakasema, let us make bricks and mortar. Wacha tutengeneze matafari. So you find that element of let us. Sasa unapata hilo andiko usisi. And when you find this factor of let us, wacha tu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. This means, hii inamaanisha, human initiative. Sasa ile uvumbuzi wa wanadamu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. Or human plan. Ama mpango ya mwanadamu. Wacha tufanye. Wacha tutengeneze. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Na nimesikia mtu alisema hapa sasa tutatengeneza hii CD. Tafadhali hiyo toa. Sisi hatutatengeneza. We cannot. Hatuwezi. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. This means human's plan.
Sasa hii inamaanisha mpango ya wanadamu in contradiction to the will of God. Ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu. It elevates itself and says, let us. Inajinua alafu inasema wacha tufanye. Who are you? Who are you? Wewe ni nani? Let us. Wacha tufanye. Someone, have you been given a mandate or you are giving yourself a mandate? Je, umepewa majukumu ama wewe mwenyewe unajipatia majukumu? Now, it elevates itself, inajiinua. Sasa inajiinua. Let us do it. Wacha tuifanye. And then it contrasts the word and the purpose of God. Na sasa inaenda kinyume na kazi na mapenzi ya Mungu. In Matthew chapter 16 verses 18. Mathayo 16:18. Matthew 16:18. Mathayo 16:18. You are going to be surprised. Unaenda kushangazwa. How the enemy brings in little things and then he derails the whole church. Jinsi ambavyo adui analeta kitu kidogo kisha anaondoa kanisa mzima katika njia. He derails the whole purpose of God. Sasa anaondoa kusudi la Mungu yote. Because God himself will run his purposes. Kwa sababu Mungu mwenyewe ataendeleza kusudi zake. Matthew 16 verses 18. Mathayo 16:18. The Bible say, andiko linasema, and this is Jesus speaking. Hii ni Yesu ananena. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church. Nami nakuambia wewe ndiwe Petero na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I just want to read there. Nataka tu nifike hapo. On this rock, katika mwamba huu, I will build my church. Nitajenga kanisa langu. That is the word of Jesus Christ himself. Hilo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Jesus, Yesu, he did not say, hakusema, to Paul, to Peter, kwa Peter, James, Jacobo, and the rest, na wengine, that on this rock we will, let us, we will. Katika hii mwamba sisi tuta. He said, I. Anasema mimi. Jesus himself. Yesu mwenyewe. Which means he has got no partnership with anybody. Ni kwamba sasa yeye hana ushirika pamoja na mtu yote. I normally hear people say we want to partner with Jesus. Kusema ya wanasikia watu wakisema tunataka tuwe washirika pamoja na Yesu. You see, my partner in business is my equal. Unajua sasa yule ambao ni mshirika wangu pamoja na kwa biashara sisi sote tunatoshana. I can say something and I tell him no. Anaweza akasema chochote na niseme la. And that's why Jesus say. Na niposa Yesu akasema. On this rock. Katika mwamba huu. I Jesus. Mimi Yesu. Will build. Nitajenga. And now you find the Nimrod factor. Na sasa unapata yale kazi ya Nimrod. Let us. Wacha sisi. I will build. Nitajenga. Is the divine initiative of God himself. Sasa ndiye mpango ya kiungu ya Mungu mwenyewe. It is the divine purpose of God himself. Ni kusudi la Mungu ya kiungu mwenyewe. That I will be. Ya kwamba nitajenga. Human initiative. Sasa kusudi la mwanadamu. Lift itself up. Sasa inajikweza. Against God purpose. Kinyume na makusudi ya Mungu. As we continue. Hata tunapoendelea. You will understand how this let us will bring problems. Utajua ya kwamba jinsi ambavyo hii mambo wacha tuwe italeta shida. It gives people pride. Inapatia watu kiburi. The human initiative. Ile kusudi ya mwanadamu. Or human plans. Ama mpango ya mwanadamu. Let us sit here and plan like this, like this. Wacha tuketi hapa tupange hivi na hivi. And plan how we'll get people. Na tupange jinsi ambavyo tutapata watu. Then that is our plan. Sasa hiyo ni mpango yetu. It is a human initiative. Sasa ni mpango ya mwanadamu. And it comes out of pride. Sasa inatokana na kiburi. Whenever you find letters. Wakati wote ambao unakuta wacha tu. Which has not come from God himself. Ambao hautatoka kwa Mungu mwenyewe. But it is coming from men. Lakini inatoka kwa wanadamu. It is being prepared by pride. Sasa inasukumwa na kiburi.
Divine initiative sasa maksudi ya Mungu ya kiungu always complements the purpose of God himself. Sasa kila wakati inaendelesha kusudi la Mungu mwenyewe. The Babel statement says sasa ile kwa mausemi wa Babel unasema let us wacha tu. The divine statement says sasa ile usemi wa kiungu unasema I will nitafanya. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. The letters leads to modern day Tower of Babel. Sasa ile wacha tuwe inaelekeza katika ile ukisasa wa mnara wa Babeli. Ujenzi wa kisasa wa mnara wa Kibabeli. Ujenzi wa kisasa wa mnara wa Babeli. That is what our letters will bring. Sasa hiyo ndio ile wacha tuwe italeta. Today if we sit here. Leo ikiwa tutaketi hapa. And we have to we begin to speak to one another. Na tuanze kusemezana moja na mwingine. Pastor Eliud. Wacha tujenge kitu hapa. We will find ourselves fighting our brothers, our sisters everywhere. Sasa tutajikuta tukipigana na mandugu zetu na madada zetu kote kote. Because that will be our pride. Sasa hiyo itakuwa ni kiburi yetu. And the pride of man. Na kiburi ya mwanadamu. Cannot be challenged with another. Sasa haiwezi katiwa changamoto na mwingine. So the let us leads to modern day building of the towers of Babel. Sasa wacha tuwe inaleta ujenzi wa mnara wa Babeli wa ukisasa. The Jesus I will sasa Yesu ambao nitafanya leads to the involvement of spreading the gospel in the whole world. Sasa inaleta ile hali ya kueneza injili kote kote duniani. Because Jesus is not a respecter of persons. Kwa sababu Yesu Kristo aheshimu mtu yeyote. He does not care whether you are enemies with another person. Yeye hajalishi hata kama wewe unadui na mtu mwingine. If he wants to use that person, he will use him anyway. Kama anataka kutumia huyo mtu atamtumia hata hivyo. So that is how the first mark of Babel is not well with the church. Sasa hivyo ndivyo alama ya kwanza ya Babeli haiko sawa na kanisa. It is the plan of men. Ni mpango ya wanadamu. Let us. Wacha tu. Mark number 2. Alama ya pili. Is let us build. Wacha tujenge. Building is coming in now. Sasa ujenzi unakuja sasa. And this building. Na hii ujenzi. Is of men. Ni ya wanadamu. Let us build. Wacha tujenge. And you can remember he said, let us build for ourselves. Wacha tujijenge sisi wenyewe. Let us build for ourselves. Wacha tujijenge sisi wenyewe. This let us build. Sasa hii wacha tujenge. Contrast with the words of Jesus Christ. Sasa ni kinyume na maneno ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And every time you find yourself contrasting the word of Jesus. Sasa kila wakati ambapo unajikuta unaenenda kinyume na neno la Yesu. Or contrasting the Bible. Ama kuenenda kinyume na Biblia. You better go back and repent. Heri urudi na utubu. And seek the true way. Na utafute njia ya kweli. Now this let us build. Sasa hii wacha tujenge. It contrasts the word of Jesus in Matthew 16:18. Sasa inaenda kinyume na maneno ya Yesu katika Mathayo 15. Where Jesus is saying. Mahali ambapo Yesu anasema. On this rock. Katika mwamba huu. On this rock. Katika mwamba huu. I will. Nita. Build. Nitajenga. Who is doing the building here? Nani anayefanya ujenzi hapa? Is it the apostles? Ni mitume? No. La. Is it the Pharisees? Je, ni mafarisayo? No. No. Is it the money of the Romans? Je, ni pesa ya Warumi? No. La. Jesus himself. Yesu mwenyewe. He is saying that him personally. Anasema yeye mwenyewe. He will build his church. Atajenga kanisa lake. I thank God when Pastor Eliud stood here. Nashukuru Mungu mchungaji Eliud aliposimama. And he said. Na akasema. That the foundation is only one. Ya kwamba msingi ni moja. Only one. Moja peke yake. And it has already been built. Na tayari imejengwa. No one, no other one will be built apart from that. Hakuna lingine ambalo litakalo jengwa kando na hiyo. And that's why in the book of John chapter 14 verse 6. Na niposa Yohana 14:6. He says, I am the way and the truth and the life. Anasema mimi ndimi njia ukweli na uzima. No one will see God be without me. Hakuna atakaye muona Mungu bila mimi. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. Because he is the only one true.
sure foundation. Kwa sababu yeye ndiye msingi wa kweli wa hakiki. So it is right when he said, I will build the church. Kwa hivyo ako sawa anaposema nitalijenga kanisa. So if you begin telling me today, kwa hivyo unapoanza kuniambia siku ya leo, that our church is the church of our prophet or our apostle, ya kwamba kanisa letu ni kanisa ya nabii yetu ya babu mitume yetu, you are wrong. Wewe umekosea. Even the prophet of God is in this foundation. Sasa hata nabii wa Mungu wako katika msingi huu. And he depends on this door to enter. Na anategemea hiyo mlango kuingia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. We must all know that Jesus is the builder of his church. Lazima tujue Yesu Kristo ndiye mjenzi wa kanisa lake. And his purpose for his church is worldwide. Na kusudi lake la kanisa lake ni kote kote dunia mzima. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Worldwide. Dunia kote kote. That is why he's saying God began to say in Genesis, spread out. Na ndiposa Mungu akaanza kusema kule mwanzo, endele mwakaene. I want you to go everywhere in the world. Nataka muende kote kote duniani. Jesus when he was leaving, Yesu alipokuwa anaondoka. Matthew 28:19-20 there. Mathayo 28:20. What did he say? Alisema nini? Go to all the world. Nendeni kote kote duniani. He did not discriminate. Yeye hakuweza kubagua. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. So the purpose of God. Sasa kusudi la Mungu. Or of the church of God. Ya kanisa la Mungu. Is worldwide. Ni dunia kote kote. And what he does. Na kile anachofanya. Will never be localized. Halitawahi kuwa ya kawaida. You cannot say this is for our village. Wewe sema hii ni ya kijiji yetu. You cannot contain Jesus. Hawezi kumhifadhi Yesu. In your house. Katika nyumba yako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. The church of Christ. Kanisa la Kristo. Will never be contained. Halitawahifadhiwa. In one town. Katika mji mmoja. Or in one country. Ama katika taifa moja. Or in one continent. Ama katika konti bara moja. It must spread everywhere in the world. Lazima iende kote kote duniani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. But the Nimrod factor says. Lakini sasa Nimrod anasema. Let us build for ourselves. Wacha tujijenge sisi yetu. Do you see Nimrod factor? Unaona sasa tukaze Nimrod. The tower of Babel. Mnara wa Babeli. Today the Holy Spirit is saying. Leo Roho Mtakatifu anasema. The tower of Babel must be broken. Mnara wa Babeli lazima ivunjwe. So that the will and the purpose of God may prosper. Na ndiposa mapenzi na kusudi la Mungu likapate kuenea. Time is over. Wakati umekwisha. Jesus wants to come back to take his church. Yesu anataka kurejea chukue kanisa lake. But the word is saying. Lakini neno linasema. Until that day. Hadi siku ile. When the church will be one. Kanisa litakuwa kitu kimoja. Then Jesus will come. Yesu atarudi. But if we continue building Babel. Lakini tukiendelea kujenga Babeli. Then when will the church be one? Sasa kanisa litakuwa moja lini? I will have my Babel. Nitakuwa na Babeli yangu. Overseer Caleb will have his Babel. Overseer Caleb atakuwa na Babeli yake. Overseer Kipto will have his Babel. Overseer Kipto atakuwa na Babeli yake. And everyone of us will be boasting over our Babel. Na sasa kila mmoja wetu tutakuwa tunajivunia Babeli yetu. And because we have authority. Na kwa sababu tunao mamlaka. And we have got the last to enslave people. Na sasa tuko na ile tamaa ya kuweka watu katika umateka. We will divide you here. Tutawagawanyisha hapa. I go with mine. Niende na wangu. Obasia Caleb go with his. Obasia Caleb aende na wake. Pastor Chuma go with his. Aende na wake. Then kisha, when Jesus look at his church. Yesu anapoangalia kanisa. It is divided into pieces. Imegawanyika kwa vipande. How can he come for a divided church? Sasa anawezaje kukujia kanisa ambalo limegawanyika? The problem shida is with the spirit of Nimrod. Iko na roho ya Nimrod. The spirit of Babel. Roho ya Babeli. It is here with us. Iko hapa pamoja nasi. But what Jesus does. Lakini Yesu anafanya nini? What Jesus does can never be localized. Kile ambacho Yesu anafanya haiwezi kufungiwa mahali moja. The Babylon thing will be totally localized. Sasa kile kitu cha kibabeli kila wakati tafungiwa mahali moja.
It cannot spread. Haiwezi kaenea. You know that tower. Unajua hiyo mnara? Was going upwards like this. Ilikuwa ikielekea juu. Upwards like this. Ikielekea juu. It was not spreading. Haikuwa inaenea. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. I want to repeat somewhere there. Nataka nirudie mahali hapo. Genesis 11. Mwanzo 11. And then you see the problem with this tower. Kisha uweze kuona shida na hii mnara. He says, anasema, that and not be scattered over the face of the world, of the whole earth. Na tusitawanyike katika uso wa dunia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. So that we may not be scattered. Na ndiposa tusitawanyike. So that we may not spread. Ili tusienee. What does the word of God say? Neno la Mungu linasema nini? It says spread. Inasema kuenea. But the Babel spirit says. Lakini roho ya Babeli inasema. Don't spread. Musienee. The Babylon spirit is to build up. Roho ya Babeli ni kujenga ikielekea juu. Instead of to build out. Badala ya kujenga ikienea. God has called us brethren to build his church out. Mungu ametuita wapendwa ili tueneze kanisa lake. And that is why in this ministry. Na niposa katika huduma hii. I pray that God may give you the vision. Naomba Mungu akawapatie maono. As an overseer of the pastor. Kama mwangalizi, mwangalizi ama mchungaji. Don't fill that small church you are in. Usijaze hiyo kanisa ndogo ambao uko ndani. Then you begin enjoying there and celebrating there. Kisha uanze kufurahia na kusherekea hapo. You have done nothing yet. Hautafanya chochote bado. My prayer is for the pastors and the overseers in this ministry. Ombi langu kwa overseer na wasee na wachungaji katika huduma hii. Is that you always look to spread out. Ni kuomba kila wakati uangalie jinsi ambavyo utaenea. Be fruitful. Kuwa wa kuzaa. After one year. Baada ya mwaka mmoja. The church is full. Kanisa limejaa. You are beginning another church in the other center. Unaanzilisha kanisa lingine katika center nyingine. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. After 3 months it is full. Baada ya miezi mitatu imejaa. You begin another one in another center. Unaanza ingine katika center lingine. And you promote it. Na sasa unaisaidia. You give it, you encourage that church. Unaliinua hiyo kanisa. You make sure they grow and bear fruit also. Unahakikisha wanakuwa na kuzaa tunda. Allow the pastors under you. Ruhusu wachungaji chini yako. Also to bear fruit. Pia wakapate kuzaa matunda. To be bring up others. Ili wakaweza kukweza wengine pia. And that is how the church of God reach all over the world. Hivyo ndivyo kanisa la Kristo itafika kote kote duniani. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. That is the will of God upon his church. Hiyo ni mapenzi ya Mungu juu ya kanisa lake. But the Nimrod factor. Lakini kazi ya Nimrod. See, let us build it up. Inasema wacha tujenge ikienda juu. To the sky. Ikielekea juu mbinguni. To the sky. Ikielekea mawinguni. So that we may not spread out. Na ndiposa tusienee. Jesus and the early apostles. Yesu na mitume wa kwanza. They put emphasis on the message. Waliweza kusisitiza katika ujumbe. They emphasized the message. Waliweza kusisitiza ujumbe. And you know when you are seriously emphasizing the gospel of Jesus Christ. Na unajua ya kwamba wakati ambapo umemaanisha katika kueneza injili ya Kristo. And you are doing it thoroughly. Na unaifanya kabisa. You will find yourself going at spreading. Utajikuta ukienea na kuenea na kuenea. They were so busy with the message. Walikuwa wakiwa na shughuli na ujumbe. Not a religion. Sio dini. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. And that's why the Nimrodic spirit did not catch up with them. Na ndiposa ile roho ya Nimrod haikuwashika. They died spreading. Walikufa wakieneza. Going everywhere. Wakienda kote. And are commissioning churches everywhere. Na sasa wakiinua makanisa kote. But when you look at this time, lakini unapotazama wakati huu, people are focusing on this building.
Watu wanaleta tazama hili majengo. When you have like 200 people. Ukiwa na kama watu 200. So let us build now a permanent structure here. Sasa wacha tujenge jengo la kudumu. So that nothing will move us. Na ndiposa chochote sije ikatuondoa. And let us enjoy here. Na wacha tufurahie hapa. That is Nimrodic spirit. Hiyo ni roho ya Nimrod. Focus to expand. Sasa kuelekea angazia kupanuka. Right now. Sasa hivi. What they are saying. Kile ambacho wanasema. To let us not go to crusades. Wacha tusiende katika mkutano za hadhara. Crusade does not have returns. Mkutano za hadhara hazina zawadi ama kulipishwa. I lipi. That's what they say. Hiyo ndio wanasema. If you are an evangelist in the church. Kama wewe ni mwinjilisti kanisani. And you tell the pastor. Na unaambia mchungaji. Please give me instruments. Tafadhali nipe vyombo. I want to go to do a crusade over the market there. Nataka niende nifanye mkutano wa hadhara sokoni. And then the pastor will ask you. Kisha mchungaji atakuuliza. In that market. Je, katika hilo soko. Do you have rich people there? Je, tunao watu matajiri hapo? Do you have rich people there? Tunao watu matajiri hapo? Or you are just going to preach and then you are coming here empty handed. Ama unaenda kuhubiri uje hapa mikono mikavu. With three bad speakers. Na speaker tatu ambazo zimeungua. Who do you think will repair them? Je, unawazia ni nani atazitengeneza? Who is going to pay for the electricity bill? Ni nani anaweza kulipa stima? We need returns. Tunahitaji kulipa nipo. One day when I was in a certain church. Wakati fulani nipo kwa kanisa fulani. And my heart was in evangelism so much. Na moyo wangu ulikuwa katika uinjilisti kabisa. And we were targeting poor areas. Na sasa tulikuwa tunalenga mahali ambapo watu ni maskini. We came in the first service. Tunaingia katika ibada ya kwanza. The second service. Ibada ya pili. I took my team. Ninachukua kundi langu. And we go door to door every Sunday. Na tunaenda uinjilisti wa mlango kwa mlango kila mostly in poor areas. Haswa katika zile maeneo mahali penye watu ni maskini. And God was very graceful. Na Mungu alikuwa na neema. He was bringing them to church. Alikuwa anawaleta kanisani. Every Sunday we never miss more than 10 people, 12 people, 13 people. Kila wakati, kila Jumapili Mungu angeleta watu 10, 12, 13. What did my pastor came to? Siku moja mchungaji wangu akaja. I had asked him for an instrument for crusade. Nilikuwa nimemwomba vyombo tuende crusade. And he told me. Na akaniambia. You are going for crusade. Unaenda crusade. But your problem. Lakini shida is one. Ni moja. You know how to catch fish. Unajua jinsi ya kushika samaki. But you have one problem. Lakini una shida moja. You catch omena. Only omena. Every day omena. Wewe unashika omena. Kila siku ni omena. How do you know omena here? Ni wangapi wanajua omena? Small samaki dogodogo zingine. Samaki dogodogo. He told us. Akatuambia. You like going out, you know, but every day you come to church with omena. Wewe ukili unaenda nje, lakini unaporejea unakuta na omena. Can't you bring buta? Uwezi ukaleta buta. Why? Kwa nini? Pride. Kiburi. They want to eat. Wanataka wakule. They want to grow. Wanataka wakule. They want money. Wanataka pesa. Their bank account to grow. Bank account zao ziwe nene. They want only the rich people. Wanataka tu watu matajiri. Babylon. Babeli. Babylon. Babeli. It is dangerous. Ni hatari. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Babylon focuses on building. Sasa Babeli huwa inalenga mijengo. Oh, do you see how good our church is? It's so beautiful. Je, unaona jinsi ambavyo kanisa letu liko linapendeza? In fact, it is made out of the tiles, the roof are tiles. Hata hivyo hata paa ni tiles. Babylon. Babeli. Religion. Dini. Let us build. Wacha tujenge. It will always bring Babel. Kila wakati italeta Babeli. The spirit of Nimrod. Roho ya Nimrod. And it will fight the purpose of God. Na sasa itapigana na kusudi la Mungu. You will find out that. Utakuta ya kwa. When you are building by yourself. Wakati ambapo mnajijengea nyinyi wenyewe. You will be looking for wanasiasa kuwaletea pesa. Mtakuwa mnatafuta wanasiasa kuwaletea pesa. Right now some pastors are doing that. Sasa hivi wachungaji fulani wanafanya hiyo. The third mark of Babel. Alama ya tatu ya Babeli. Let us make a name for ourselves. Wacha tujitengee jina.
Number one is let us. Ya kwamba wacha tuwe. Number two is build. Ya pili kujenga, wacha build tujijenge. For ourselves. Wacha tujijenge. And number three. Ya tatu. Let us make a name for ourselves. Wacha tujitengeneze jina. Now this mark, I've divided it into two. Sasa alama hii nimeigawanyisha mara mbili. Because it is two prong. Kwa sababu iko mara mbili. Making a name for themselves meant to two things. Kujitengenezea jina yanamaanisha mambo mawili. Number one. Ya kwanza. Worship. Ibada. They demanded worship. Wanadai ibada. Number two. Ya pili. Making a name for ourselves. Kujitengenezea jina. Pride. Kiburi. And if these two things are found in the church, na sasa kama hizi vitu vividi vinapatikana kanisani, when you begin to demand worship as men, wakati ambapo tunaanza kudai ibada sisi wanadamu, and when we become proud in the church, na wakati ambapo tunakuwa wenye viburi kanisani, or as a ministry, ama kama huduma, then you know the Nimrod spirit has come in. Sasa utajua ya kwamba ile roho ya Nimrod imeingia. Now number one is to receive worship. Sasa ya kwanza ni kupokea ibada. Nimrod took the place of God. Sasa Nimrod aliweza kuchukua nafasi ya Mungu. He hunted people down. Sasa yeye aliweza kushusha watu chini. He imposed the authority over them. Sasa akaweka mamlaka yake juu yao. He was filled with lust for power. Sasa akajawa na tamaa ya kutawala. And finally, na hatimaye, from the book of history you will discover, kutoka katika vitabu vya historia utagundua, that Nimrod demanded worship. Ya kwamba Nimrod aliweza kudai ibada. And we all know, na sisi zote tunajua, that nobody can be worshipped except God. Hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu. If you worship, you try to worship another, ukijaribu kuabudu mwingine, then you will meet with the judgment of Jehovah. Sasa utakutana na hukumu ya Jehovah. You will meet with the wrath of God. Utakutana na ghadhabu ya Jehovah. But Nimrod took the place of God. Lakini Nimrod alichukua nafasi ya Mungu. Every year Nimrod required worship. Kila mwaka Nimrod alitaka kuabudiwa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. He required some offerings for himself. Sasa aliweza kutaka, alitaka dhabihu fulani kwa ajili yake mwenyewe. Of hundreds of pounds of spikenard incense. Sasa katika ile uvumba. Ya uvumba. Katika hiyo uvumba, and they were sacrificing this on top of the Babel's ziggurat. It is called ziggurat. Sasa walikuwa natoa hii dhabihu juu ya ile ziggurat Babel. That pin, that kamnara ilikuwa tuna ziggurat, ilikuwa imekaa kama triangle. Hiyo mnara ilikuwa inaitwa ziggurat. Praise the name of the Lord. Yeah. So on top there, sasa juu hapo, they were offering this spikenard incense. Sasa walikuwa wanatoa hii uvumba wa manukato for Nimrod. Kwa Nimrod. And this spikenard was worth millions. Na sasa hii manukato ilikuwa inagharimu mamilioni. In today's money. Katika pesa ya sasa. And they were offering it to Nimrod. Na sasa walikuwa naitoa kwa Nimrod. This was the same spikenard. Sasa hii ndio ilikuwa ile uvumba. That was put on Jesus' feet. Ambao iliwekwa katika miguu ya Yesu. The same. Ile hiyo uvumba. Nimrod required to be sacrificed for him. Ambao Nimrod alitaka aweze kuitolewa dhabihu. So he required worship. So alitaka ibada. That was made for God himself. Ambao ilikuwa kweli ya Mungu mwenyewe. Nimrod proclaimed himself a ruler and a god over Babel. Nimrod aliweza kujitangaza kuwa mtawala juu ya Babeli. So in every institution, sasa katika kila hali, or a church, ama kanisa, where the Nimrodic spirit is, mahali ambapo roho ya Nimrod iko, you will find that there is a person there who is the leader. Utakuta mtu mahali pale ambao ni kiongozi. Will demand worship. Atataka ibada. Will demand
will demand undivided attention. Sasa atataka ile umakinifu ambao sio gawanyika. And his word must be final. Na neno lake lazima iwe ni ya mwisho. And you can never challenge him. Na hauwezi ukamweka changamoto. And you can never tell him rectify him. Na hauwezi ukamrekebisha. So he is like a god. Yeye ni kama kamungu. Nimrod system. Ile system ya Nimrod. He became the first political deity. Sasa yeye ndiye aliweza kufanyika ile a small god. Mungu wa mdogo wa kisiasa. Wa kisiasa. Even today we have political deities in Japan. Sasa hata siku ya leo tuko na zile miungu za siasa kule Japan. The kings of Japan, the rulers of Japan. Watawala wa Japan. They are revered as God. Sasa wanaogopewa ama wanachukuliwa kama miungu. They are worshipped. In fact, they are worshipped. Wanaabudiwa as gods. Kama miungu ama kama Mungu. Daniel encountered such a king. Sasa Danieli alikutana na mfalme kama huyo. Who demanded to be worshipped. Ambaye alitaka kuabudiwa. Who was caught up in Nimrodic culture. Ambaye aliweza kulelewa katika ile utamaduni ya Kinimrod. He was living in the days of Nimrod culture. Alikuwa anaishi katika enzi ya tamaduni ya Nimrod. So he demanded worship. Sasa alidai kuabudiwa. And Daniel was told, if you don't worship the king, na Daniel yakaambiwa usipoabudu mfalme, you will be thrown into the den of lions. Wewe utatupwa katika tundu la simba. And actually Daniel refused and he was thrown into the den of lions. Na kwa hakika Daniel alikataa, hatimaye akatupwa katika tundu la simba. In a church, katika kanisa, or a ministry, ama huduma, or a religion, ama dini, where the Nimrod spirit has caught up, mahali ambapo roho ya Nimrod imeingia and mature, na imekomaa, you must have victims like Daniel. Sasa lazima muwe na watu kama Danieli. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. People will be thrown in the den of the lion. Watu ambao watatupwa katika tundu la simba. Unless God save them, nobody will save them. Sipokuwa Mungu awaokoe, hakuna mtu atakaye waokoa. Nimrod culture is secure and tight. Sasa ile utamaduni ya Kinimrod imezingirwa. It is like a government on its own. Sasa ni kama serikali yake kivyake. You can never challenge it. Hawezi ukaitia changamoto. Because this spirit is tough. Kwa sababu hii roho ina nguvu. This spirit is strong. Hii roho ina nguvu. This spirit has got power. Hii roho ina uweza. They can even import you out of Kenya, throw you away. Wanaweza hata kwa kuondoa nje ya Kenya na wakutupe. Because it is a rulership, a worldly rulership. Kwa sababu ni utawala wa kidunia. It connects with the rulership of the world. Sasa inashikanishwa na ile utawala wa dunia. And always the Nimrod spirit. Na kila wakati roho ya Kinimrod will want to have political power. Sasa itataka kuwa na uwezo ama nguvu ya kisiasa. That is another secret sign of Nimrod culture. Sasa hiyo ni siri ingine ya utamaduni ya Kinimrod. If you see a church, ukiona kanisa working so hard, wakifanya kazi kwa bidii, to get the favor of the government, kupata kibali na serikali, by all means, na njia yote, be careful. Kuwa mwangalifu. Remember Jesus. Kumbuka Yesu. He never connected with the government. Yeye hakuwahi jishikanisha na serikali. Always they were opposites. Kila wakati walikuwa kinyume. Remember the prophets. Kumbuka manabii. Like Jeremiah, he suffered. Kama Jeremiah aliteseka. But he never connected with the government. Lakini hakuwahi jishikanisha na serikali. The government persecuted him. Sasa serikali walimtesa. Remember Samuel. Kumbuka Samueli. They don't mix. Hawachangamani. Remember the apostles. Kumbuka mitume. In fact, the apostles were victims of the Nimrod culture, of the Babel culture.
Sasa mitume walikuwa ni wale ambao waliadhiriwa na ile utamaduni ya Kinimrod. Why am I saying this? Mbona ninasema hivi? The Roman Caesars, wale makaisari wa makaisari wa Warumi, they thought they were gods. Walifikiri hao ni miungu. In the New Testament times, katika wakati wa Agano Jipya, it was against the Roman laws. Ilikuwa kinyume na sheria ya Warumi to use the Greek word Kuros. Kuros. Kutumia ile jina ya Ugiriki Kuros. K-U-R-I-O-S. Kurios. Kurios. I think it's the right pronunciation. It was unlawful. Ilikuwa ni kuvunja sheria. To call anybody with that name. Kuita mtu yote na hilo jina. Except the Caesar. Kaisari. Isipokuwa Kaisari. And this name Kurios, na hili jina Kurios, is translated in English Lord. Sasa inaitwa kwa Kiingereza Bwana. This too came from the culture of Nimrod. Sasa hii pia ilitokana na ile utamaduni ya Nimrod. The influence of Nimrod. Ile kushawishika kwa Nimrod. They took up the culture and they called themselves lords. Sasa walichukua ile utamaduni na wakajiita mabwana. And now because they were called lords. Na sasa kwa sababu walikuwa naitwa mabwana. And here come the apostles of Jesus Christ. Na sasa hawa wanakuja mitume wa Kristo Yesu. Calling somebody else lord. Wakijiita mwingine bwana. Now you can understand why they were being hunted everywhere. Sasa unaweza jua ni kwa nini walikuwa na windo wa kote kote. Because kwa sababu they had another lord. Walikuwa na bwana mwingine. And the Caesars are the lord. Na wale makasas walikuwa ndiye bwana. Influenced by the spirit of Nimrod. Sasa kushawishika na roho ya Nimrod. The Babel spirit. Roho ya Babeli. That wants power. Ambao unataka nguvu. And authority. Na mamlaka. That's why they are lords over people. Na ndiposa hao ni mabwana juu ya watu. So when you call another person my lord. Sasa unapoita mtu mwingine bwana wangu. They hear you calling Jesus my lord. Wakikusikia unamuita Yesu bwana wangu. Then they had to be persecuted. Sasa ilibidi wateswe. So you can see how dangerous the Nimrod culture is. Sasa unaona jinsi ambavyo ni hatari sana ile utamaduni ya Nimrod. The Nimrod culture fights the authority of Jesus the Son of God. Ile utamaduni ya Nimrod inapigana mamlaka ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. It fights the authority of Jesus. Inapigana na mamlaka ya Yesu Kristo. You see, people are jealous because of this name. Watu wanawivu kwa sababu ya hii jina. One day I remember. Kumoja nakumbuka we are not entered yet this revival. Hatukuwa tumeingia katika ufufuo huu. And we were new in salvation. Na tulikuwa wageni katika wokovu. Then I saw my wife. Kisha nikaona mke wangu worshiping. Akiabudu. Worshiping. Akiabudu. We were in the church. Tulikuwa kanisani. He was worshiping there. Alikuwa akiabudu. And I was worshiping here. Nami nilikuwa ninaabudu hapa. But I was young in the spirit. Na nilikuwa mchanga katika roho. Then the way I saw her worship. Na jinsi nilivyomuona akiabudu. I felt jealous. Nikasikia wivu. Kwa nini huyu Yesu? Hai. Anapenda aje hivi? Yaani unaanza kwa hey. Wewe umependa aje Yesu? Yaani the wish was expressing herself to Jesus. Jinsi alivyokuwa akijielekeza kwa yeye, anajitoa kwa Yesu. Kwa kwa Yesu. Anajimwaga kwa Yesu. Kwa nini Biblia hizi nimpea hata nusu ya hiyo? Na mimi ni bwana yake. So jealousy, wivu. Even in the days of the days of Jesus. Hata siku za Yesu. The Bible says. Biblia inasema. The Pharisees. Mafarisayo. And the Sadducees. Na Masadukayo. When they saw how Jesus was pulling the crowds. Walipoona jinsi ambavyo Yesu alipokuwa kivutio. And they saw the authority in Jesus. Na wakaona ile mamlaka juu ya Yesu. The Bible says they felt jealous. Biblia inasema wakashikwa na wivu. They crucified him because of jealousy. Walimsulubisha kwa sababu ya wivu. The Nimrod spirit. Roho ya Nimrod is jealous against Jesus. Ni wivu kinyume na Yesu. Because it's one authority and power. Kwa sababu inataka nguvu na mamlaka. And then he discovers that this authority and power. Kwamba hii nguvu na mamlaka. Has already been given somebody else. Tayari imepeanwa mtu mwingine. So when you begin to when you try to express it. Sasa unapoanza kujieleza. To worship the Lord. Ama kuabudu Bwana. All authority. Wa mamlaka yote. Who is Jesus Christ? Ambao ni Yesu Kristo. The Nimrod spirit. Sasa ile roho ya Nimrod. Will rise against you. Sasa itainuka kinyume nawe.
That was the problem with the apostles. Hiyo ndio ilikuwa shida na mitume. Some were sawn in two. Wengine walipasuliwa vipande mara mbili. Some were thrown into boiling oil. Wengine wakarushwa ndani ya mafuta uliochemka. Some were beaten to death. Wengine wakapigwa hadi mauti. Nimrodic spirit. Roho ya Nimrod. Many a time, wakati mwingi, the one in authority, ile mamlaka ya kidogo, the one in authority, au yule ambako katika mamlaka, he wants all the worship. Anataka ile kuabudiwa na ibada yote. All the worship. Ibada yote. And the people who are helping him, na wale watu ambao wanamsaidia, they are directing you like cows. Wanawaelekeza kama ng'ombe to worship him. Kwa ibada mkumuabudu. I did not make this up. It's just coming. I don't know. Sijui si kupanga hii na jileta tu yenyewe. Those people, wale watu, they wanawasukuma to worship that person who is in the helm, who is the head. Yule ambao wako kwenye mamlaka ako juu. And that is how cults begin. Na sasa hivyo ndivyo dini ya uongo inaanza. When you begin to worship the owner of or the vision bearer. Wakati ambapo unaanza kuabudu yule ambaye ameshikilia amebeba maono. The day you will begin to worship Pastor Andrew. Siku or Bishop Andrew. Utaanza kuabudu Bishop Andrew ama Pastor. The day you will begin to bow before Bishop Andrew like this. Siku ile tu utaanza kushujudu mbele ya Pastor Andrew hivi. It is finished. Imekwisha. God will go and after wengine. Mungu atawaacha na ataenda tafuta wengine. Ninyi mkiabudu Bishop Andrew, Mungu anataka kutafuta mwenye anaabudu Yesu. Amen. Because all power and authority, maana nguvu na mamlaka yote, in heaven and earth and in the sea, juu mbinguni duniani hata chini, has been given Jesus Christ. Imepewa Yesu Kristo. And all worship and honor, na heshima na heshima, and adoration and praise, na adama na sifa, must be focused on Jesus Christ. Lazima ilengwe kwa Yesu Kristo. Who came on earth, ambaye alikuja duniani, was persecuted, na akateswa, was mocked, ambaye akadhalilishwa, the cross, akaenda msalaba, and he was crucified, na akasulubishwa, he died, akafa, in the third day, siku ya tatu, he was victorious, akafufuka, and he was given all power, na akapewa and all authority, na mamlaka yote. Him alone, yeye peke yake, is worthy, anastahili, of the worship of man, ibada ya wanadamu. Amen. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. If you begin to worship another, ikiwa mtaanza kuabudu mwingine, you are entering into Babel. Unaingia katika Babeli. You are forming another Babel. Unatengeneza Babeli nyingine. Then you know that the culture of God is not here. Sasa utajua utamaduni ya Mungu haiko hapa. When you read your Bible well. Wakati ambapo unasoma Biblia yako vizuri. Overseekane said here. Overseekane akasema. So thank God because he is able to read the Bible. Ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kusoma Biblia. When Martin Luther King. Wakati Martin Luther King knew how to read the Bible, understood, he took the Bible and began reading like this. Alipojua kusoma Biblia akachukua Biblia na kaanza kusoma. And then he went to the Catholic church and sit down in his usual church. Na kisha kaenda kanisa lake la Katoliki na akaketi kanisa lake la kawaida. Kanisa kila siku ya kawaida. Kanisa kila siku ya kawaida. But when he read the Bible. Lakini aliposoma Biblia. You see, in those days. Unaona katika hizo siku. You are not when you are in Catholic even today. Ukiwa Katoliki hata siku hiyo. You are not supposed to read the Bible. Wewe haustahili kusoma Biblia. Only the priest should read the Bible and tell you. Kuhani ndiye atasoma Biblia na akuambie. And that's why they have another Bible. Some of them do not even understand it is another. Na ndiposa wanao Biblia ingine, wengine hata wezi wakaiyeli. But by the grace of God. Lakini kwa neema ya Mungu. Martin Luther King came across the Bible. Martin Luther King the true Bible. Ya Biblia ya kweli. And he began to read. Na anza kusoma na kusoma. Then he went there to start in the church. Kisha kaenda kanisani na kaketi. Then he akaanza kusikia ati hii lusaro, this rosary, if you pray with the rosary like this. Ah, akasema, Biblia inasema kweli. Yesu anasema omba kupitia jina langu. Amen. Rosary. Akaanza kuona vitu. Wanaambiwa hii msalaba ukiweka hapa sasa shetani atakuguza. Anarudia Biblia inasema only the blood of Jesus. Damu ya Yesu pekee yake. Then kisha akagundua. Ala ku
Kumbe hapa kwenye ninakaa mimi na fikiri tunaenda hivi kumbe hatuendi. Hallelujah. Ninajua brother yetu akisa iko hapa. Preach this gospel. Preach it. Tusiseme tu tuko kwa gari ya moshi. Tuangalie Bible. Tuangalie Biblia. Bible. Biblia. Then when you see there, compare. Ulinganisha. Yes. See, the pastor just come and preach and say, hey, our pastor is great. See, mchungaji anakuja tu anasema mchungaji wetu ni mkuu. No. La. Be like the Bereans. Kuwa kama wale wa Berea. Go back to the word of God. And confirm whether it is true. Na uthibitishe kama ni kweli. Labda ni Mungu asiyejulikana. Yes. Yes. Hallelujah. It is very important. Ni ya muhimu. Because the name of culture, kwa sababu tamaduni ya kidini, is consuming and neutralizing the revival and the church. Sasa anaimaliza kanisa na uvivio. So this is the problem when the Nimrod spirit encroaches. Sasa hii ndio shida wakati roho ya Nimrod inapoingia. Hii kanisa libaya inakufa, yetu linaendelea. You see? No, no. Let us never do that in ACT. Wacha tusiwahi fanya hivyo ACT. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Don't judge somebody by the church he goes to. Usihukumu mtu kupitia kanisa ambalo anaenda. Please look at the person himself as individual. Tazama huyo mtu kibinafsi. Don't look at the church he goes to. Usiangalie kanisa ambalo anaenda. He may be righteous than you. Wenda hawa mtakatifu kukushinda. But the Nimrod culture, lakini ile tamaduni ya kidini, and the Nimrod spirit, na roho ya Nimrod, inajiinua, making a name for ourselves, kujitengenezea jina. Let us make a name for ourselves. Wacha tujitengenezee jina. My brethren, wapendwa, let us go to heaven. Wacha tuende mbinguni. Amen. Now the part 2 of the third mark. Sehemu ya ba ya alama ya tatu. The Nimrodic culture says, maana tamaduni ya kinimrodi. Let us make a name for ourselves. Wacha tujitengeneze jina. So that we may not scatter. Ndiposa tusije tukatawanyika. This is pride filled with religion at its worst. Sasa hii ni kiburi, dini ambayo imejawa na kiburi. It is a denomination built on pride. Ni dini ambayo imejengwa katika kiburi. When I say denomination, ninaposema dini, another name of denomination, another meaning is a name. Maana nyingine ya dini ni jina. So when people are busy building denominations, sasa wakati ambapo watu wanashughuli wakijenga dini, then they are trying to build their name. Wanajaribu kujenga majina yao. This church I've told you I was in. Hili kanisa ambalo nimewaambia nilikuwa. In the year 1997. Mwaka wa 97. 1997. Mwaka wa 97. I was in this religion, in this denomination. Nilikuwa katika dini hii. And they were saying, na walikuwa kisha, we were in Elbago. Tulikuwa kule Elbago. And they were saying, na walikuwa na shehe, we are going to take over Elbago for Jesus. Ya kwamba tunaenda kuyuteka Elbago kwa ajili ya Yesu. Little did we know, punde tu hatukujua, that there are some other churches in Elbago. Ya kwamba kuna makanisa mengine kule Elbago. Churches of Jesus Christ. Kanisa za Yesu Kristo. But we are saying, God has brought us here to take over Elbago. Ya kwamba Mungu ametuleta hapa tuweze kuuteka Elbago. What about the other church? What about the other church? Sasa je, hiyo kanisa ingine na hiyo ingine? Boy, those are nothing. Hizo ni kitu bure. Look at that one of Yombo. That's what we used to say. Hiyo ndio kile ambacho tulikuwa tukisema. Hawana viombo. Hawana viombo. Wanapiga drama. Tumekuja kuchukua. Tumekuja kuchukua. Tumekuja kunyakua. Tumekuja kunyakua. Do you know what that means? Unajua inamaanisha? Our name is big. Jina letu ni kubwa. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? We are making our name. Tunajijengea majina. That's what I'm seeing nowadays. Hiyo ndio kile ambacho ninaona siku hizi. When we go out to preach the gospel. Tunapoenda nje kuhubiri injili. We want people to know who we are. Tunataka watu wajue sisi ni akina nani.
So when we go out of that place, they know us more than they know the Christ Jesus. What are you doing? You are making a name for yourself. Let us make the name of Jesus. Praise the name of the Lord. The name of Jesus. And Jesus said, I will be with you until the end of the age. As long as you are making my name, you are teaching them to be my disciples. I will be with you until the end of the age. Let us break out of this denomination. This pride. Usiende kutangaza SD, please. Don't tangaza SD. Tangaza Jesus. Wherever you go, just be crazy with Jesus. Mimi nataka nikitokea mahali hivi ona ala Yesu. Yaani wanasema tu Yesu. Yes. Amen. Peter said, no, Paul said that as to him to live is Christ. Yes. And to die is gain. Okay. Which means his life was Christ Jesus. Amen. Hallelujah. Let us be crazy with Jesus Christ. Crazy. And that is why when you go to crusade, atuende kutukana watu. Tunaenda kuhubiri Yesu. Then people say, hey, these people, they really know Jesus. Hawa watu wanamjua Yesu. And when they want Jesus, they will come to you. Na wanapomtaka Yesu watakuja kwako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Let us not make a name for ourselves. These people, they say, the Nimrod spirit says, let us make a name for ourselves. Let we be scattered. This type of religion was found during the time of Jesus. It was there. Usifikiri imeanza leo. Usifikiri sisi ndio wa kwanza. Hii dini ya kujiongea jina. Ilianza siku zile za Yesu. Luke chapter 9 verses 49. It began. Luka 9:49. It began then. Ilianza wakati huo. Ni kitu tu ya kuambukizana. It's like cholera. Ni kama kuambukizana. Ni kama cholera. Ama ni kipindupindu. Hallelujah. Hallelujah. Ni kama kipindupindu inaambukiza. Inaambukiza. One generation to another to another. Kizazi moja hadi kingine hadi kingine. Making a name. This is ours. Hii yetu, hii ni yetu. Hii ni sisi. Hii ni yetu, ni sisi. Ni sisi tuko hapa. Eh? Now, sasa. Luke chapter 9 verses 49. Luka 9:49. Master said John, we saw a man driving out demons in your name, and we tried to stop him because he's not one of us. Yona akasema, Bwana, tumemwona mtu akitoa pepo wachafu kwa jina lako, tukamzuia kwa sababu yeye si mmoja wetu. Hallelujah. Hallelujah. Kutoa pepo ni mbaya. Hata kama ni nani anatoa pepo, si atoka tu basi. Kama ni na pepo na mtu anatoa na inatoka, atoe hata kama ni nani, atoe. Yes. But these people here, the disciples of Jesus. Lakini hawa wanafunzi wa Yesu, they took Jesus as theirs. Walimchukua Yesu kama wao. And then they were building their own name through Jesus. Na sasa walikuwa wanatengeneza majina yao kupitia Yesu. Through Jesus. Kupitia Yesu. They were building their own name. Walikuwa wanajenga majina yao. Ati Peter akipita walisema, "Hey, unajua ule mtu anakuaga na Yesu. Niende natembeka na Yesu hapo." So when they felt that they were becoming great, sasa walipohisi ya kwamba wanafanyika kuwa wakuu, the Nimrod spirit entered them. Roho ile ya Nimrod ikaingia ndani. And instead of spreading, na sasa badala ya kuenea, the will of God is to spread. Mapenzi ya Mungu ni kuenea. Which means wakisema, ule anakuaga na Yesu na alafu unasikia akisema unakuja kwa kusema yes, unajua hata Yesu atawe na kupenda, hata wewe unataka kupewa vitu. But this spirit, lakini hii roho, it drives people away. Sasa inafukuza watu. No other church will take people to
our church only. Hakuna kanisa lingine ambalo litapeleka watu binguni sipokuwa ni kanisa hili. Only our church will take people to heaven. Kanisa yetu peke yake litakao peleka watu binguni. Huko kanisa gani? Huko ECD? Ah, wenyewe muendi. Only our church. Kanisa letu. But what is ECD preaching? If they are preaching Jesus. Lakini ECD wanafatubiri nini wanahubiri Yesu? You see, now, sasa, these people who are walking together with Jesus, hawa watu ambao walikuwa wanatembea pamoja na Yesu, when this Nimrodic spirit, Babylonic spirit entered them, wakati hii roho ya kinimrodi, roho ya kibabeli, they became jealous, wakakuwa na wivu, and they began to, because of making a name for themselves, wajili ya kujitengenezia jina, they began to drive people away from the Lord Jesus. Wakaanza kufukuza watu mbali na Yesu Kristo. And they began to block the purpose of God. Na wakaanza kuzuia kusudi la Mungu. Of bringing people into the kingdom of God. Ya kuleta watu katika ufalme wa Mungu. And expanding the church of Christ. Na hata kulipanua kanisa la Kristo Yesu. And then this was a big problem. Sasa hili likawa ni shida kubwa. But I thank God. Lakini nashukuru. When Jesus heard them. Yesu alipowasikia. He told them. Akawaambia. That whoever gathers with us. Ya kwamba mtu yote ambaye anakusanya pamoja nasi. Is for us. Yeye ni wetu. Don't kwanza alisema don't stop them. Usiwakomeshe. You ndio command. Hiyo ndio amri. Hiyo ndio ni ushauri tu. Lakini Senyo alisema hii mambo yao kinimrod, Jesus saw the Nimrod spirit. Yesu akaona ile roho ya Nimrod. And he commanded them. Na akawaamuru. Don't stop them. Usiwakomeshe. I pray for the church today. Naombea kanisa siku hii. The church of Jesus Christ in the world. Kanisa la Yesu Kristo dunia yote. If you see people praising Jesus. Ikiwa mtaona watu wakimsifu Yesu. If you see people preaching Jesus. Ukiona watu wakihubiri Yesu. If you see people seeking holiness. Ukiona watu wakitafuta utakatifu. If you see people repenting. Ukiona watu wakitubu dhambi zao. Please don't stop them. Tafadhali usiwakomeshe. They are for you. They are not against you. Hao wako kinyume na. They are for you. Hao ni wenyu. You are one body. Yinyi ni mwili mmoja. Join hands and move on. Shikane mikono na muendelee. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. But the Nimrod spirit is a problem. Lakini roho ya Nimrod ina shida. 1 Corinthians chapter 1 verse 12. Kwa Korinto wa kwanza 1:12. The Bible say, what I mean is this. One of you says, I follow Paul. Another, I follow Apollos. Another, I follow Cephas. Still another, I follow Christ. Maana yangu ni kwamba kila mmoja wenyu husema mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apollo, mwingine mimi ni wa Kefa, na mwingine mimi ni wa Kristo. Is Christ divided? Je, Kristo amegawanyika? Was Paul crucified for you? Je, Paulo ndiye aliyesulubishwa kwa ajili yenu? Were you baptized into the name of Paul? Je, mulibatizwa kwa jina ya Paulo? Praise the name of God. Jina la Bwana lisifiwe. Now you see the Nimrod spirit entered the Corinth church. Sasa unaona ile roho ya Nimrod ikaingia kwa kanisa la Korinto. Building a name for themselves. Sasa kujijengea majina. So we want to be called with the name of Paul. Sasa tunataka kuitwa na jina ya Paulo. Others want to be called by the name of of Apollos. Wengine wanataka kuitwa na jina ya Paulo. Others by the name of Cephas. Wengine wanataka kuitwa na jina ya Kefas. So you see when they see Paul moving around. So wanapoona Paulo akienda. Healing 1, 2, 3 people. Na kiponya watu wawili watatu. Doing miracles, signs and wonders. Tena miujiza ishara. The group comes and say, huu ni wetu peke yetu. Sasa kikundi linasema, hii ni yetu peke yetu. And another one sees Apollos. Na mwingine anaona Apollos. And the Bible records. Na Biblia inanakili. That Apollos. Ya kwamba Apollos. He knew the scriptures thoroughly. Alijua maandiko kabisa. Thoroughly. Kabisa. Even before he knew Jesus well. Hata kabla hajajua Yesu vyema. He could talk about Jesus more than the people who knew Jesus. Hangenena vyema kuhusu Yesu kushinda wale ambao walikuwa wanamjua Yesu. So some people say. Kwa hivyo watu wengine wakasema. This one is an intellectual, huyu ni wetu. Sasa huyu ni wetu. Huyu si wenyu, huyu ni wetu. Huyu ni wetu sisi. Wengine wakakimbilia Cephas. Wengine wakakimbilia Cephas. They were divided. Sasa walikuwa wamega. In the basic of names. Katika magawanyiko ya majina. What is happening right now? Nini inatendeka sasa hivi? What is happening now? Nini inatendeka sasa hivi? Oh, nyinyi ni wa ACD, sisi ni wa nani? Sisi ni wa nani? Si inafanyika? Mm. Yes. Wewe sema mko huko. Ah, sisi ni tu, sisi tuko na nani? Na kama huko amuko na nani? Nini ya mne? Si mnapotea. Eh, amwendi. Sonona.
What did Paul say? Paulo akasema. Paul said. Paulo akasema. Did Paul die for you? Je, Paulo aliwakufieni? I love Paul. Napenda Paul. I love Paul. Napenda Paul. Even is my best character in the Bible. Sasa yeye ndiye nampenda. Apart from Jesus. Kando na Yesu. He is one of my best. Yeye ndiye wa bora kwa Paul. Paulo. He was used mightily. Alitumika kwa ukuu. Can you imagine atakachifenyeme kivuli yake imepitia hivi? Ukiweka kwa mgonjwa hivi anapona. Can you imagine? Naweza kawazia. Can you imagine anashika nyoka ya sumu inamuuma, alafu anaipepeta kwa moto tajali. Alafu anangojea kufi wanahesabu minutes, hours, seconds. Na yeye ajali hata anaota tu moto. Can you imagine such a man? Unaweza kawazia mtu kama huyo. Senye watu wanamsifu, wanamsifu. Senye watu wanamsifu. Senye kwa naambia, come on. Kuje ni karibu. Nyinyi ni wangu. Kuja. But he said, did Paul die for you? Lakini akauliza, je, Paulo aliwafidia? Which means he was leading them to Christ. Alikuwa anawaelekeza kwa Kristo Yesu. Paul's agenda, agenda ya Paulo, from beginning to end, kuanzia mwanzo hadi mwisho, was to make the name of Jesus, was to glorify the name. Ilikuwa ni kutukuza jina la Yesu. To exalt the name of Jesus. Kuinua jina la Yesu. Look at the apostles. Tazama mitume. From the book of Acts. Kuanzia matendo ya kitabu cha matendo. When the church began. Kanisa lilipoanza. Every time. Kila wakati. Jesus. Yesu. A little man walking. Kiwete anatembea. Who has done this? Nani amefanya? Those men. Wale wa. Will run to them. Wanapowakimbilia. Don't look at us as if we have done this. Usituangalie ni kana kwamba sisi ndio tumefanya. It is Jesus who did this. Yesu ambaye uliyesulubisha. Which means. Kumaanisha. Always they were reflecting this glory to Jesus. Kila wakati walikuwa wanaangazia utukufu kwa Yesu. Exalting the name of Jesus. Wakilikweza jina la Yesu. The church that will be glorious at this hour. Kanisa ambalo litakuwa lenye utukufu wakati kama huu. Must be a church that reflects every glory to Jesus. Ni kanisa ambalo lazima angazie utukufu wote kwa Yesu. A mature bride of Jesus right now. Ni arusi wa Kristo ambaye amekomaa sasa. We always glorify Jesus. Kila wakati atamtukuza Yesu. Not their pastor. Sio mchungaji. Not their apostle. Sio mtume wao. And not their church. Sio kanisa lao. Only Jesus. Yesu peke yake. But Nimrodic culture will not allow you. Lakini tamaduni ya kinimroda haitawaruhusu. Identification or belonging to a specific church family. Sasa kujitambulisha na jamii fulani ya kanisa. Or denomination. Ama dini. Is not wrong. Sio mbaya. But prideful elitism, yani mnajiona nyinyi ndio mwejua sana kushinda wengine. That's the problem. Hiyo ndio sasa shida. To be in a certain church is not a problem. Kukuoka kanisa ingine sio mbaya. But feeling that you are better, you are so good, better than others. Lakini kuhisi ya kwamba nyinyi ni bora kushinda wengine. You are exalting your name. Munalikweza jina yenu. Then there's another thing number two here. Sasa kuna jambo la pili hapa. Another problem. Shida lingine. Is exclusivism. Yani to be exclusive. Exclusive. Na sasa ni kuunganishwa. Wanasema moja. Kanisa yetu peke yake. Kanisa yetu peke yake. Hiyo ndio exclusive. Kanisa yetu peke yake. Kanisa yetu peke yake. Ndio itaingia. But tafadhali tuache hiyo lugha. Yes. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Usianze kusema ni sisi tu tunaenda. No. You see when Elijah wakati Elia told God alipoambia Mungu that they have killed all your prophets ya kwamba wameua manabii wako wote I'm the only one remaining mimi tu ndio nimesalia and also me they want to kill na pia mimi wanataka kunimaliza Mungu akamwambia wewe acha acha hiyo maneno yako hapa kama hujaona unyamaze I have more other 7000 Ninao wengine 1000. I have other see Elijah alishtuka. Elijah was shocked. Elijah akashangaa. Amen. So let us not say that yetu peke yake hapa. Kwa hivyo tusiseme yetu peke yake. Kuna zingine. Kunao zingine. So these things will have no place in the heart or mind of any true follower of Christ. Sasa mambo kama haya haistahili kuwa katika mawazo ya mfuasi yoyote wa Yesu Kristo. Jesus is saying, Yesu anasema,
Whoever is not against us. Ya kwamba mtu yote ambao hayuko kinyume nasi. Is for us. Yeye ni wetu. So servants of God. Kwa hivyo watumishi wa Mungu. Let us not be like the foolish rich man in Jesus parables. Sasa tusiwe kama yule tajiri mpumbavu. In the book of Luke 12 verse 18. Katika kitabu cha Luka 12:18. Do you know what he said? Unajua alisema nini? When he saw the increase that God has given him. Alipoona ile kuongezeka ambayo Mungu alimpa. He said one thing. Alisema kitu moja. I'm going to build bigger barns. Mimi ninaenda kujenga ghala kubwa. Can you hear again I am of man? Unaosikia kile mimi ya mwanadamu. He said I am going to build. Nitaenda kujenga bigger barns. Yeah, ghala kubwa. Mungu ameni-anoint. Mungu ameni-anoint. I'm anointed man of God. Una change paka sauti. I'm anointed man of God. Ninaenda kutengeneza bigger bands. Ninaenda kutengeneza ile gala kubwa. They will know that Pastor Andrew is in town. Watajua mchungaji Andrew wako katika mji. Building a name for yourself. Kujijengea jina kwa ajili yako mwenyewe. This man, huyu mtu, immediately or no sooner did he begin to build a name for himself. Punde tu kabla hajaanza kujijengea gala kwa ajili yake mwenyewe. Then Jesus told him, "Stupid, you foolish man." Yesu akamwambia, "Ee mpumbavu wewe." "You foolish man." "Ee mpumbavu wewe." My brother, my sister. Ndugu yangu, dada yangu. Any church. Kanisa lolote. Anybody. Mtu yeyote. Who will begin to make a name for himself. Ambaye ataanza kujitengea jina. Any institution. Taasisi yoyote. That will begin to make a name for themselves. Ambao wataanza kujijengea jina. In the body of Christ. Katika mwili wa Kristo Yesu. God will tell you. Mungu atakwambia. You foolish man. Ee mtu mpumbavu. Today. Leo. It is fearsome to hear that. Ni ya kutisha sana. Kwanza ukifikia today, hakuna kama ile ingine atakivunime kupi 15, another 15 years, ndio. Today. Leo. Alafu unaanza kusambaratika immediately. Let us give all the glory to Jesus. Wacha tupatie utukufu wote kwa Yesu. Let us glorify the name of Jesus. Wacha tulitukuze jina la Yesu pekee. Let us testify about Jesus Christ. Wacha tushuhudie kuhusu Yesu Kristo pekee. If we want this ministry to move. Kama tunataka huduma hii iendelee. And to expand. Na ipanuke. And to bear fruit. Na kuzaa matunda. And to walk in the purposes of God. Na hata kutembea katika kusudi la Mungu. Number one. Ya kwanza. Let us allow Jesus to build this one. Wacha turuhusu Yesu ajenge hii. Not us. Sio sisi. Number two. Ya pili. Let Jesus build this house. Wacha Yesu ajenge nyumba hii. And number three. Ya tatu. Let us forget our names. Wacha tusahau majina yetu. And the name of the churches. Na majina ya makanisa. And exalt the name of Jesus. Na tulikweze jina la Yesu Kristo. And we are going to serve Jesus with joy. Na tunaenda kumtumikia Mungu na furaha. We are going to enjoy serving the Lord. Tunaenda kutufukua na furaha tukimtumikia. As we reach everywhere. Hata tunapofikia kote. Let us not have boundaries. Wacha tusiwe na mpaka. Pastors. Wachungaji. Overseers. Overseers. Let us not have boundaries. Wacha tusiwe na mipaka. Be confident with your calling. Ukuwa mjasiri na mwito wako. And allow people to reach out. Na ruhusu watu waweze kufikia. Overseers. Allow your pastors. Ruhusu wachungaji. Help you to spread. Wakusaidie mkapate kuenea. Pastors. Wachungaji. Allow the members of your churches. Ruhusu washirika wenu. Who are coming up. Ambao wanainuka. To help you to be fruitful. Wawasaidie mkapate kuzaa. Let us not kill.